wachache. So unajua Pasaka, sisi tumeimba nini, wimbo gani kubwa sana tunaimba wakati wa Pasaka? Hallelujah, sindio? I hope kuna kwaya moja inakuimbia the greater Hallelujah. Eh, it's an awesome song. Sasa kuna huyu mama anaitwa Maria, Maria Magdalena. Wakati mmoja ameenda Yohana 20, ameenda kwa kaburi la Yesu kuchunguza huyu Yesu wako wapi. Akakuta kaburi haina mtu yoyote na iko wazi. Ukatokea malaika wawili wakamwambia hayuko hapa. Akatoka akiwa analia, eh? Analia. Akiondoka kidogo hivi akakutana na jamaa fulani. Sema jamaa fulani. Huyo jamaa hapo anajua ni nani? Ni Yesu. Eh, hata wengine wengi wameniangalia, ni Yesu. Eh, usomaki Bible. Ni Yesu. Sasa wakati alikutana na Yesu, Yesu akaangalia akamuuliza, Maria akamuuliza, umemweka wapi Bwana wangu? Nimchukue. Yesu akamwangalia akamwita Maria. Kuna kuitwa kuitwa wewe. Haleluya. Kuna kuitwa kwa sababu. Haleluya. Unajua ukiitwa na Yesu, haikuwaki kama ni kuitwa na mtu mwingine. Haikuwa hata kama ni kuitwa kama sweetheart. Inakuwa ni kuitwa kwa ajabu. Unaisikilia hapa kwa roho. Hata usikilii kwa masikio. Unaisikilia wapi? Kwa roho. Eh, tumsifu Yesu Kristo. Eh, kama mara ya mwisho unajua wanaume nimekuja kugundua wanaume wanapendaka wasichana tu bibi zao spirit alikuwa anamtafuta amlete kwa nyumba akishapaliza hivyo anamtanga mama watoto kuja hapa mama watoto enda huko ila alikuwa anamuita sweetheart iliisha spirit alimweka pete nimwambie unatafuta nini nimesimifika kule ulikuwa unaenda tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni muhimu tukajua kwamba tunaye Bwana ambaye amefufuka na anatujua kwa majina yetu. Ambaye hakuna mtu mwingine atakayekuita jinsi yeye anavyokuita. Akikuita kwa jina lako mpaka nini unasikia wanasemanga damu inaanza kukimbia hivi, unasikia joto kwa mwili, ni vile amekuita vizuri. Na unajua ni kweli anakuwa ametuita kwa sababu ukisoma Isaiah 49 verse 15 inasema anatujua sisi wote kwa nini? Na ameziandika wapi? Sasa ujumbe mkuu wa Pasaka ni huu. Tumalize uoga. Na nimekuja kugundua kama kuna kitu kinaangusha Wakristo wengi ni uoga. Unaweza kuta Mkristo ako na imani lakini kitu ile umnyang'anya matukio au matunda ya imani yake ni uoga. Unaambia Mkristo hiyo interview wewe utapata kazi. Mkristo anaamini lakini akifika siku ya interview kuoga. Ameingiza baridi kabisa mpaka anashindwa kufanya nini? Kupata ile baraka yake. Nani na Mungu alisema tu hata ukiwa na kaibali kidogo kama mbegu ya hadhari atafanya nini? Atakupatia. Nikwambia bwana mwenzako ijipatie moyo. Hey, neno la Mungu la Pasaka ni kwamba tujipatie nini? Moyo. Inauhinda nini? Ulimwengu. I have conquered. And that is the message the Lord was bringing to Mary. Na akaita Mary. Mary, alikuwa anamwita amfukuzie uoga. Na leo wewe unaitwa na jina yako. Umesikia? Umesikia? Eh, anakuita na jina yako. Toa uoga. Eh, leo ukimwimbia Mungu toa uoga. Ukiomba amini kwamba anakuja kwa kusudi lako na hata kutimizia. Ni kweli ama si kweli? Now, this is what I need us to understand. Hali ya kuwa na ujasiri si kwamba hauna uoga bali umeshinda uoga huo. In English, the presence of courage is not an indication of the absence of fear but the overcoming of fear. So unaweza kuwa uko na uoga lakini unaamua kuwa na ujasiri, unasema ah, Mungu ako na mimi na Mungu ndio majority. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe na Mungu ni nini? Majority. You are God ni nini? Mungu awabariki, tuendelee na siku yetu nzuri.